Rizwan Hakim Saif ni mwanafunzi wa computer science katika chuo cha State University of Zanzibar, na maanisha Suza. Ni third year student. Lengo na mazumuni ya kurekodi video hizi ni kwamba kumekuwa na malalamiko kwa wanafunzi wenzetu tofauti wa kada tofauti na level tofauti. Wengine wako juu yetu, wako chini yetu, na wengine ambao tuko nao sawa. So the point is ni kwamba tunaenda kujifunza React kwa Kiswahili. Sina ninachokijua, but nina weledi tu kuhusiana na React, na nimependelea kushare hizi ideas ambazo ninazo za React na wenzangu. So point ni kwamba tunaenda kujifunza React, na tunaenda kujifunza React kwa Kiswahili kwa njia ya project. Na maanisha tutatafuta idea ya project ambayo itakuwa simple, tutaenda kuifanya user interface yake. Baadaye tukitoka hapo tutaangalia, je, ipo haja ya kutengeneza backend yake? Kama ipo haja ya kutengeneza backend yake, basi tutafanya na backend yake, tutafanya CRUD, and then tutakuja kuzifanya nini? Kuziunganisha kwa CRUD React, tutafanya nini? Front end CRUD yake, kisha tunaunganisha na backend, and then tufupi tunapata full system. So bila kupoteza muda, kama tunataka kusoma React, hatuwezi tukaenda moja kwa moja tukatoka from nowhere tukaenda tukavamia makodi. Tunatakiwa kwanza tujue angalau a little bit concept about React. So nimemuuliza Google hapa, what is React? Google kanijibu ni kwamba React is a declarative, efficient and flexible JavaScript library for building user interface. User interface au UI component. So umeona hapa React, yani kutokana na maelezo ya Google, React just ni JavaScript library. Tukisema library tunafahamu nini? Hapo ndo shughuli inapoanza. Actually kwa ulimwengu sasa hivi ulipofikia ni kwamba kuna library na framework. Tuko katika ulimwengu wa library na framework. Tumetoka, na tunapozungumzia library na framework tunazungumzia ni single page application. Yani inamaanisha ulimwengu wa sasa hivi umetoka katika multi page application. Utakuja kufahamu zaidi concept ya multi page application na single page application mbele, lakini labda nikwambie tu nini single page application, nini multi page application. Tumesema kama ulimwengu wa sasa hivi uko katika multi page application, uko katika single page applications. Hapo zamani ilikuwa kama utaangalia nini document ambayo imetumika kutengeneza hizi web application, utakuta kuna different HTML document ndani yake. Lakini sasa hivi ulimwengu wa sasa hivi ukiangalia tu hizi library na framework, itakuwa kuna just one HTML document ama files ambayo inabeba whole application. Hizo nyingine zote zinaenda kuitwa pale tu. So hiyo ndo tunasema single page application, na ubora wake ni kwamba yani application inakuwa iko very yani inakuwa iko simple, yani na kuload yake ile faster, inakuwa very faster. So hiyo ndo tofauti kubwa baina ya multi page and single page application. So tunapozungumzia ulimwengu wa sasa tumesema tuko katika single page application, na single page application ni all about library and framework. So nini framework, nini library? Nini framework? Sina charge. Okay. Nini framework, nini library? Tunapozungumzia framework ni kwamba framework kama framework, namna inavyofanya kazi, framework inavuta source code zako ambazo unaziandika, pia inavuta library, zina combine kabisa ndio inakutengenezea website yako, ni web application yako. Lakini tunapozungumzia library kama library moja kwa moja inafanya interaction na nini na source code zako. So kifupi, yani main difference inaweza tukasema framework yeye ana control flow ya web application yako, lakini library anakupa fursa wewe ya kuiendesha ile application yako unavyopenda wewe. Hiyo ndo tofauti kubwa ya framework na library. Na kama utaangalia framework na library, kama utaangalia framework kama Angular, utakuta kuna mambo kibao anakugeneratea wakati una start application. Unakuta sisi kuna mafaili tofauti anakugeneratea. Si mzuri wa Angular, kwa maana siwezi kujua zaidi, lakini niliwahi kuona yale madini yanayotengenezwa. Lakini ukizungumzia library just anakupa ile starting point, anza hapa ukitaka tena, na kama ukitaka zaidi unaweza ukaanza from scratch mwenyewe ukadesign React application yako. Lakini sasa hivi ndio ziko hizo, kina Facebook wao wametuletea ile create React app ile ambayo inayo uwezo wa wewe mwenyewe yani direct ukatengeneza
application, yani anakupa ile starting point wapi uanze, wewe moja kwa moja unaenda kuanza kutengeneza application yako, lakini sio kama framework yani. Just ni library ambayo just anakupa tu tip wapi uanze. Okay. Hiyo ndo big picture about React na nini library, nini framework. Sasa sisi tunaenda kudili na React ambayo ni nini? Ni library. Okay. Labda tuseme sasa tuende katika vitu ambavyo unahitajika kujifunza. Yani unahitajika kuvijua kabla ya kujifunza React. Kitu cha kwanza ni kwamba kama tunavyojua React ni framework ni library ambayo inaenda kutengeneza nini? Kutengeneza web application. So kama ni web application, hakuna web application bila HTML. So unatakiwa una idea nini HTML. Na tukizungumzia HTML inabidi pia tu combine na CSS kwa sababu ndo uzuri wa HTML inajengwa na, yani designing ya HTML inajengwa na CSS. So pia kama tulivyosema mwanzo ni kwamba huyu React ni JavaScript library. So kama ni JavaScript library, kwa hiyo pia tunahitajika kujua JavaScript ili tuweze kucheza na library ya JavaScript, ili tuweze kucheza na hiyo library ya JavaScript. Kwa hiyo point ni kwamba ni lazima ujue JavaScript, na ulimwengu wa sasa hivi JavaScript imefanywa improvement. I mean hatuko tena katika ile JavaScript ya kizamani ile. Sasa hivi kuna mjanja anaitwa ECMAScript ambao kaja kurahisisha mambo, ndio kina arrow function hayo kina nini, yani ziko feature kibao zimeongezeka katika JavaScript ambazo ndio sasa hivi wanaita kama ni ECMAScript. Hivyo ndio vitu ambavyo tunahitajika kuvijua before. So kama utakuja hapa kwa maana yani ninachotaka kukunote zaidi, najua HTML unajua, ndio maana mpaka umefika hapo, unajua CSS unaijua. Kwa kitu ambacho muhimu zaidi kabla kuja na mbele, kuna kitu ambacho unatakiwa ukijue kinaitwa nini? JavaScript na ECMAScript. Yani kifupi hasa ni ECMA ES6 wanaita ES6. Hiyo unatakiwa ukadili naye umjue huyu ES6. Ziko nini tofauti sehemu za kwenda kujifunza. Kwa hiyo unatakiwa ni new vision of JavaScript introduced in here hapa. Kwa ni new vision ya JavaScript. Hamna kipya, ni ile JavaScript lakini kuna vitu vinaenda kuifanya ipendeze zaidi. Okay. Tukiendelea, kama tayari tushajua vitu gani ambavyo unatakiwa kuvijua, sasa twende tukaiandae PC yetu ili tuweze kurani application ya React. So vitu ambavyo PC yako unatakiwa ifanye preparation ni kwamba kitu cha kwanza ili ifanye preparation PC yako, yani kitu cha kwanza ambacho kinahitajika ni kwamba PC yako iwe na kitu kinaitwa yani hakuna kipya, ni kwamba kitu cha kwanza kinachohitajika ni Node.js. Tunahitaji tukatue tuna Node.js ambayo inategemea tu mwenyewe utaka download. Kama uta download hapa sasa hivi, lakini sana tuna recommend tutumie hii hapa, recommended by most users. Kwa hiyo ndio tunakuwa tunatumia sana, lakini haitojalisha yoyote utakayochukua is gonna work fine. Okay. Pia kitu kingine ambacho unatakiwa uwe nayo ni code editor yako. I mean ninaposema code editor ni nini? VS Code. Kama huna VS Code pia nayo unakuja zako tu hapa, unaandika nini? VS Code. Ukiandika tu hapa VS Code, na internet mbovu kidogo samahani. Kwa hiyo ukiandika tu hapo VS Code, ukibrowse hapa VS Code, I'm so sorry, na internet mbovu leo. Kwa hapo okay. Basi itakuja hapo option ya kudownload, utadownload. Kwa nini niko kwenye Ubuntu ndio maana ataniletea option ya Debian au hii hapa. Lakini kama uko kwenye Windows itakuletea options za Windows hapo download, haina tabu. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vinahitajika kujua ili kufanya kazi na React. Hakuna kitu zaidi kipya. Kwa hiyo kwa leo niseme tuishie hapa. Hii just ni kama introduction videos ambayo lengo na mazumuni ni kukupa wewe intro ya nini tunaenda kujifunza. So tunaenda kujifunza React. Lakini sasa katika video zinazokuja sasa tutaenda kutengeneza kuanza kutengeneza first application ya React. Na application yetu tutakayoenda kuitengeneza tutakuja kuitaja pia katika nini inayokuja. Tutakuja kutaja ni aina gani application ambayo tutaenda kuitengeneza. Pia tutakuja kusema tutakuja kuandaa VS Code yetu. Hapa tumetia tu VS Code, yani tumesema tunatakiwa uwe na kitu gani na kitu gani. Fanya installation ya Node, ifanye installation ya VS Code, then kuna library, extension za VS Code itakuja kuziangalia ambazo tunatakiwa kutumia katika React. Zipo extension baadhi tutakuja kuziangalia hapo mbele ambazo tunatakiwa install ili kufanya interaction na React. Tutakuja kuzionyesha hapo mbele.
Mi kwa leo niseme asanteni, na kuahidi ndani ya wiki hizi mbili tutaanza na React. So asanteni. Leave your, share video, acha comment yako, subscribe, like ili tuweze kuendelea. Asanteni. Kwaherini.